yake ni gani, ili ya kwamba tusimsujudie, maana yake tusiweze kuangamia, yawe asiweze kutuweza. Dunia yote ilikuwa chini ya himaya yake. Na sasa mnyama wa nne, yani huyu ndiye aliye mambo yote katika kufunga historia ya dunia. Wale ambao wamesoma historia ya dunia, ya kwamba wakati tunaponena habari za unabii, ya kwamba wanajua kile ambacho tunachoongelea habari zake, maana maandiko yanatabiri, yawe anatabiri, baadaye tunapata ya kwamba historia inaandika mambo yaliyotukia zamani. Sasa tunaangalia kitabu cha Danieli 7 mstari wake ni wa 7. Tupe habari ndugu yangu, inasema namna gani? Inasema baadaye nikaona katika jozi ya usiku. Yaani Danieli anasema ya kwamba baadaye nikaona katika jozi ya usiku. Natazama mnyama wa 4. Anasema ya kwamba natazama mnyama wa 4. Ndugu yangu, ndivyo imeandikwa hata katika maandiko yako, ya kwamba Danieli aliona wanyama. Mnyama wa kwanza kama simba, wa pili kama dubu, na watatu kama chui aliye na vichwa 4 na mabawa 4 katika mgongo wake. Lakini hapa tunaangazia sana mnyama wa 4, maana huyu mnyama wa 4 ni wa kutisha. Danieli anasema ya kwamba baadaye katika jozi ya usiku natazama. Anasema namna gani? Inasema natazama mnyama wa 4. Anasema ya kwamba mnyama wa 4 mwenye kutisha, yani mnyama wa 4 mwenye kutisha, mwenye nguvu, yani mwenye nguvu, mwenye uwezo mwingi, naye alikuwa na meno ya chuma, alikuwa yuna meno ya chuma makubwa sana, alikula na kuvunja vipande, alikuwa anakula na kuvunja vipande, na kukanyaga mabaki kwa miguu yake, na mabaki anayakanyaga kwa miguu yake, na umbo lake lilikuwa mbali kabisa na wale wa kwanza. Maandiko yanasema ya kwamba na umbo lake lilikuwa mbali sana na wale wa kwanza. Tupe habari. Na alikuwa na pembe 10. Maandiko yanasema ya kwamba mnyama huyu tena yuko na pembe 10. Nikaziangalia pembe zake sana. Natazama pembe nyingine ikazuka kati yao, na akaona kuna pembe nyingine ikazuka, yani miongoni mwao, nayo ilikuwa ndogo. Maandiko yanasema ya kwamba nayo ilikuwa ndogo, ambao mbele yake pembe 3 katika zile za kwanza zikang'olewa kabisa, ambazo pembe 3 katika zile za kwanza 10, maana zilikuwa 10, lakini hii pembe ndogo wakati ilipoinuka ikang'oa pembe 3. Maandiko yanasema ya kwamba tena zikang'olewa kabisa. Inasema namna gani? Natazama, ndio, katika pembe hiyo kulikuwa na macho kama macho ya mwanadamu, na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makubwa. Kwa hivyo na kinywa kilichokuwa kikinena maneno makubwa. Naomba tuangalie sana kwa uwazi mnyama huyu wa 4. Maandiko yanasema ya kwamba Danieli aliona. Kwa hivyo katika mawazo yetu, maana tuko hapo, tuonyeshe picha ambazo Danieli alizoziona, ambazo tunatumia kama mfano. Anasema ya kwamba naliona mnyama wa 4. Kwa hivyo inawezekana kuna wanyama wa kwanza, wa pili, wa tatu na mnyama wa 4. Sasa huyu mnyama wa 4 alikuwa na meno ya chuma, anakula na kuvunja katika vipande, yani vipande, na mabaki anayakanyaga kwa miguu yake. Sasa tunafaa tujiulize, mnyama ni nani? Ya kwamba huyu mnyama na pembe zake 10 katika kichwa chake, ya kwamba ni nani? Na pembe ndogo ambayo iliyotokea, ya kwamba ni nani? Yani hayo yawe yanapeana mfano. Hebu nipe Hosea 12:10 inasema namna gani? Kitabu cha Hosea 12 mstari wake ni wa 10. Yawe kwa kutumia mifano, yawe kwa kutumia wanyama, ni mfano tu, si ati ya kwamba kuna wanyama Danieli aliyowaona. Ni kweli Danieli kaona wanyama, lakini kuna tafsiri ya maneno yale. Soma andiko nasema namna gani? 12:10 kitabu cha Hosea. Ndio. Tena nimenena na hao manabii. Changamka. Nami nimeongeza maono. Maandiko yanasema ya kwamba mimi nimenena na hao manabii akina Danieli. Anasema nimenena na hao manabii, ya kwamba katika maono, inasema na kwa utumishi wa manabii, na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano. Kwa hivyo anatumia mifano. Kwa hivyo wakati unapoona mnyama ni nini? Mfano. Si ati ya kwamba aliona mnyama, yani mnyama inawakilisha kitu fulani. Sasa tunamuuliza Yawe, maana wewe unatumia mifano. Sasa tunauliza huyu mnyama
kwamba wanyama walionekana na Danieli ya kwamba ni wafalme. Kwa hiyo tunapata ya kwamba Danieli wakati alipoona mnyama wa kutisha aliona ufalme fulani. Unajua, acha niwapeni mfano rahisi tu. Kwa mfano katika Kenya yetu, katika nchi hii tunayoipenda, maana hatuna ingine, ni hii ambayo tulionayo. Na tukifanya vurugu na siasa, basi tukikosa amani tunakosa wote. Tuachane na mambo na siasa. Wachane na wale wanacheza karata kule. Na ikiwezekana hata msipige kura, maana hakuna mahali yao yameambiwa kwamba wafalme walikuwa wanachaguliwa na Yawe. Wafalme wakati wa zamani anatuma nabii Samueli, enda kwa nyumba ya Yese, utapata kijana, wewe mteue awe mfalme. Lakini waleo wanatumika na shetani. Yaani waleo wanaamuliwa kwa mamlaka. Wacha tutaangalia mahali pale ya kwamba katika maandiko nilikuwa nasema hivi ya kwamba katika nchi yetu ya Kenya ya kwamba kuna seal, inasemekana the royal seal of government. Yaani kuna muhuri, ama tulisikia wakisema kuna mihuri ya serikali imeibiwa. The seal of Kenya imeibiwa. Ile muhuri iko na simba wawili wamesimama kando na kando, baadaye katikati yao kuna ngao wameshika mikuki. Yaani ukiona ile seal unajua is the government of Kenya. Unasikianga gari zimeandikwa GK government of Kenya. Kwa hivyo ukiona ile seal, yani ile ambayo iko pale katika the head offices ama katika government officials, ya kwamba unajua hii ni serikali ya Kenya. Katika Uganda wanatumia jogoo. Wakati unapoona jogoo mahali pale ama koku ukiona mahali pale, unajua ya kwamba ni serikali ya Uganda. Ukiona nyingine labda ya Tanzania, kila nchi ya kwamba iko na mnyama ama ndege anayewakilisha nchi ile. Kwa mfano Marekani wako na eagle, yani wanaita tai, ya kwamba wakati wakapoona tai katika bendera yao unajua hii ni serikali ya Marekani. Sasa tunapata ya kwamba katika maandiko wakati Danieli anapoona mnyama wa nne kuna wakilisha ufalme fulani, yani serikali fulani ambayo itakao tawala. Tena si Kenya peke yake, tena si Uganda, si Afrika, inatawala dunia yote, yani dunia nzima. Yawe yaongelea Kenya, yawe anaongelea yani dunia nzima. Wakati unaposikia kwamba anaongelea ufalme utakao tawala, ya kwamba ufalme wa nne, ya kwamba hii serikali ya kwamba itakuwa inakanyaga yani dunia nzima, itakula na kuvunja. Sasa tunauliza, wakati itakapokuwa inatawala hii serikali, maana ufalme wa kwanza wa Babeli ulitawala, wakati ufalme wa pili wa Media na Persia ama Uajemi na Wamedi na Wajemi ukatawala, na ufalme wa tatu ambao ulikuwa ni wa Alexander mkuu, Alexander mashuhuri, ya kwamba ulitawala. Sasa tunauliza ufalme wa nne, maana hujatajwa katika maandiko ndani, tutaujua namna gani ili ya kwamba tujue ya kwamba ni ufalme wa nne ambao unaotawala? Hebu msomaji nipe kitabu cha Luka 4 mstari wa ama 2 mstari wake ni wa kwanza. Kitabu cha Luka 2 mstari wake ni wa kwanza, ili ya kwamba tujue ufalme wa nne ni ufalme gani. Soma andiko. Inasema 2:1 kitabu cha Luka. 2:1 kitabu cha Luka. Na siku zile amri ilitoka kwa Kaisari. Maandiko inasema wakati wa kuzaliwa kwa Yeshua. Hapa ni Luka 2 kama ilivyoandikwa na mwanafunzi wa Yeshua ambaye aliyekuja baadaye, ya kwamba anasema hivi ya kwamba na siku zile ya kwamba ilitoka amri kwa Kaisaria Augusto, yani Caesar Augustus, ya kwamba makaisari kuna ufalme wanaotawala, yani makaisari. Unasikia kwamba kuna akina Pilato, ya kwamba kuna Kaisari. Kwanza tunafaa kuwe tuna hint, yani ama tukue tuna fumbo ama tuko na uelewa ya kwamba alitawala ufalme gani, ya kwamba alikuwa ni mtawala wa ufalme gani. Hapo ndipo tutakapojua, tunajua ya kwamba ni ufalme gani unatawala mpaka wakati wa sasa. Hebu soma andiko msomaji, nasema namna gani? Inasema ndio siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto. Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto, ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote. Ya kwamba iandikwe orodha ya nini? Ya majina. Ya watu wa gani? Ya watu wote wa ulimwengu. Ya watu wote wa ulimwengu. Kwa hivyo Kaisari Augusto alikuwa anatawala ulimwengu mzima, wa ulimwengu wote. Ndipo anasema ya kwamba ilitoka amri kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina
ya watu wote. Wacha usikie hapa hivi, kuna siri ambayo tunafaa tufichue, ya kwamba Kaisari Augusto si mfalme wa Israeli, lakini alitoa amri. Kile ambacho kilichofuatia, wacha tusikie, maana Yeshua amezaliwa. Wacha tusikie kile kilichofuata baadaye. Inasema namna gani, msomaji? Mstari wake wa pili. Orodha hii ndiyo ya kwanza. Orodha hii maandiko yanasema ya kwamba ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirneyo. Ilipoandikwa hapo Kirneyo. Alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa. Watu wote maandiko yanasema ya kwamba wakaenda kuandikwa. Kila mtu mjini kwao. Kila mtu mjini kwao. Yusufu naye. Ati nani? Yusufu naye. Yusufu alikuwa anasemekana ni baba ya nani? Ya Yeshua. Baba ya Yeshua. Maana hapa ni Israeli. Yaani kule kwa haikuanzia hapa nini hapa Kenya. Inatoka katika serikali inayotawala dunia hii. Sasa hapo kwanza wakaandika orodha. Yusufu naye wakati naye akaenda kujiandikisha. Soma andiko baba. Yusufu naye aliondoka Galilaya. Yusufu naye akatoka wapi? Galilaya. Galilaya iko wapi? Ya Israeli. Israeli. Lakini pia Israeli ilikuwa himaya ya ufalme huu unaotawala dunia yote. Soma andiko. Kutoka mji wa Nazareti. Kutoka mpaka mji wa Nazareti. Akapanda kwenda Uyahudi. Ndio. Mpaka mji wa Daudi. Uitwa Bethlehemu. Ndio. Kwa kuwa yeye ni wa mbali na jamaa ya Daudi. Kwa kuwa yeye ni wa mbali na jamaa ya nani? Ya Daudi. Kwa hivyo tunapata pia Yeshua alikuwa chini ya himaya ya utawala wa nani? Wa Kaisaria Augusto. Sasa nipe 11:48 ni kitabu cha Injili ya Yohana. Sasa tunataka tujue ya kwamba Israeli wanatawaliwa. Maana wakati ule ni karne ya kwanza. Yaani Yeshua hajazaliwa. Hapo bado Yeshua hajazaliwa. Lakini Yeshua amezaliwa katika utawala au serikali. Maana maandiko imetuambia ya kwamba mnyama wa nne, ya kwamba ni mfalme utakaotokea duniani, ya kwamba ufalme utakao kula dunia yote, ya kwamba ufalme huu ndio tunataka tuingie sana ndani. Inasema namna gani ndugu yangu? Inasema basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo. Sikiza vile andiko inavyosema, ili ya kwamba ujue hawa ni Mafarisayo na wakuu wa makuhani, tena ni Wayahudi wa Ebrania, wa Israeli. Lakini wa Israeli kwa nini wanakuwa na hofu na shaka? Kwa sababu ya Yeshua. Yeshua amezaliwa, miaka yake imeenda, amefika, ameanza injili yake katika mwaka wa 29 mpaka mwaka wa 33. Lakini wakati huu Yeshua anapohubiri ya kwamba ako na tashwishi na ya kwamba ni kikwazo kwa Wayahudi. Ni kwa sababu gani? Anasema namna gani baba? Wakuu wa makuhani na Mafarisayo. Wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza inaitwa Sanhedrin. Nikasema namna gani? Na wakasema tunafanya nini? Wakasema tutafanya nini? Maana mtu huyu afanya ishara nyingi. Maana Yeshua, unajua wao ni maadui wa Yeshua, mpaka wanamuita mtu huyu. Unajua mtu kama ni adui yako hakuna jina nao haezi kuita, mpaka kamutu anakuita kamodo. Yaani anakuita jina yote tu itakayotoka kwa kinywa chake. Sasa Wayahudi na Mafarisayo na wakuu wa makuhani wanasema mtu huyu Yeshua anafanya ishara nyingi, tupe habari. Tukimwacha hivi. Ati nini? Tukimwacha Yeshua aendelee, watu wote watamwamini. Na Warumi watakuja. Ngoja kidogo. Ati watu wote watamwamini na akina nani? Na Warumi watakuja. Wakina nani? Warumi. Wakina nani? Warumi. Hapo maandiko tunatafuta yule mnyama wa nne katika maandiko, sio katika mawazo yetu, ya kwamba mnyama yule wa nne, serikali ya nne inayotawala dunia, ya kwamba ni nani? Hawa Wayahudi wanasema ya kwamba na Warumi watafanya nini? Watakuja. Warumi watakuja. Watatuondolea mahali petu na taifa letu. Taifa letu. Kwa hivyo nani yako juu ya Israeli? Warumi. Roman Empire. Hiyo ndio inatawala wakati Yeshua anazaliwa. Kwa hivyo tunapata ya kwamba automatically ya kwamba serikali ya nne si nyingine ni Roman Empire. Sasa hapo tushapata fumbo
Lakini hebu nipe kitabu cha kitabu cha Biblia Kiafrika. Unipe hapo hivyo, inasema Biblia Kiafrika. Sasa naomba unipe kitabu cha Ufunuo wa Yohana mstari wake wa 17 mstari wake wa 9, unipe mafafanuzi yake inasema namna gani. Hapa tunataka tuangalie ya kwamba bila maneno ya mchungaji, bila maneno yangu mimi mwenyewe, maandiko yanasema ya kwamba Warumi watakuja na kuchukua mji wetu. Kwa hivyo ina maana ya kwamba Kaisaria Augusto ya kwamba anatawala hata kabla Yeshua azaliwe. Kwa hivyo baada ya ufalme wa Yunani, ya kwamba ufalme uliochukulia, ya kwamba ufalme wa kutisha, ya kwamba serikali ambayo itao kanyaga na kuikula dunia yote, si nyingine ni Roman Empire. So maandiko yanasema namna gani? Inasema ni mafafanuzi yake 17:9. 17:9 Ufunuo wa Yohana. Tunasoma Biblia ya Kiafrika kulingana na venye imeandikwa. Biblia ya Kiafrika. Soma aya kwanza. Aya inasema ndio hapo zikatiwa akili na hekima. Hapo zikatiwa akili na hekima. Vichwa 7. Vichwa 7 ni milima 7 alipoketi mwanamke. Kwa hivyo maandiko yanasema ya kwamba mahali yule mwanamke, maana hiyo pia ni fundisho nyingine. Hebu kwanza msomaji, hebu nipe katika Union Version. Hebu nisomee 17 mstari wake ni 3 kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kwanza huyu mwanamke ili ya kwamba atajwe katika aya ya 9. Kuna kitu ambacho maandiko inaongelelea. Mnyama wa 4 na mnyama aliyeko katika Ufunuo wa Yohana 17. Yaani yule ambaye anayeonekana, hakuna utofauti na ile pembe ndogo na mwanamke anayekalia mnyama yule. Wacha uone vile ambavyo kile ambacho tu kimefanywa wa Yeshua unatawala, yule ambaye atakayetoa serikali ya Roma katika ulimwengu huu. Yaani ndugu zangu, ya kwamba mpaka wale wanaotawala katika Afrika, marais wetu wanatawaliwa na Roma. Hiyo ndio hamjui. Soma andiko baba inasema namna gani? 17:9 Ufunuo wa Yohana. 17:3 Ufunuo wa Yohana. 17:3 inasema ndio akanichukua katika roho hata jangwani. Maandiko yanasema ya kwamba akanichukua katika roho hata jangwani. Kamuona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana. Usipotee, nimeshikanisha kitabu cha Danieli 7:8 na 9 na nikashikanisha na hii kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Maana Yohana anafunua ufunuo, revelation, hazon, uncovering the truth. Kwa hivyo anafunua ukweli wa kuhusu wanyama hawa. Sasa pale unapata ya kwamba habari za Yohana katika kisiwa cha Patmo, anasema ya kwamba akanichukua katika roho mpaka jangwani. Baadaye anasema namna gani msomaji wangu? Inasema katika 17 mstari wake ni 3 Yohana anasema namna gani? Akanichukua katika roho hata jangwani. Akanichukua katika roho hata jangwani. Akasema namna gani? Inasema nikaona mwanamke. Anasema ya kwamba nikaona mwanamke. Soma ndiko baba. Inasema hao watafuatilia zingine. Hao ambao wanafuatilia katika mitandao. Anasema ya kwamba nikaona mnyama akanichukua katika roho mpaka jangwani. Soma andiko. Nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana. Nikaona mwanamke ameketi katika juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru. Changamka. Mwenye vichwa 7. Mwenye vichwa 7 na pembe 10. Na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau. Alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na samawati. Inasema ndio na nyekundu. Amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani. Na lulu. Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake. Kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Tupe habari. Na katika kipaji cha uso wake. Alikuwa na jina limeandikwa la siri. Yuna jina limeandikwa rasiri. Babeli mkuu. Ameandikwa Babeli mkuu, mama wa makahaba. Yaani anaandikwa Babeli mkuu, mama wa makahaba. Ndio. Na chukizo ya nchi, na machukizo ya nchi. Kwa hivyo hapa tunapata ya kwamba Yohana
akachukuliwa mpaka roho mpaka jangwani, ya kwamba akamuona mwanamke ya kwamba amekalia mnyama mwekundu sana, na yule mnyama alikuwa yuna vichwa 7, yani na ya kwamba akona majina ya kukufuru katika vichwa vipaji vya uso wake. Maandiko yanaendelea kusema ya kwamba, na hapo tunapata ya kwamba yule mwanamke alikuwa na jina la siri, ya kwamba jina la siri ya kwamba lilokuwa limeandikwa katika kipaji cha uso wake, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machafu ya uasherati wake. Tunapata ya kwamba huyu mwanamke aliyekalia mnyama mwekundu sana, ya kwamba ni mkahaba, yani ni kahaba, si ati kahaba wa kimwili, ni kahaba wa kiroho, yani kahaba wa kiroho. Msomaji, nipe kitabu cha Ezekieli 16:33. Inasema namna gani? Changamka baba na andiko, hatuna muda. Kitabu ni cha Ezekieli 16:33. Inasema 16:33, kitabu cha Ezekieli. Soma andiko, inasema namna gani? Mke wa mtu, inasema 32. Mke wa mtu azinie, inasema ya kwamba mke wa mtu azinie, akaribishaye wageni badala ya mumewe. Kwa hivyo tunapata ya kwamba mtu akimkaribisha mgeni mwingine ama mume ama mwanaume mwingine ambaye si mume wake, anakuwa ni nini? Inasema kulingana na andiko. Soma, rudia andiko, inasema namna 32. Mke wa mtu azinie, akaribishaye wageni badala ya mumewe. Ya kwamba anakuwa ya kwamba ni mwanamke mzinifu. Wakati mtu anamkaribisha mke mwingine ama mwanaume mwingine, yani zaidi ya mume wake, maandiko inamuita mzinifu. Sasa tunapata ya kwamba mwanamke au kusanyiko hili ama mwanamke huyu kwanza ni kahaba, maana ni kwa sababu yeye anawakaribisha waume wengine ya kwamba ili ya kwamba azini pamoja nao. Maandiko yanasema ya kwamba ni kahaba. Msomaji, mwalimu, hebu soma sasa katika hiyo aya, soma aya ya 6 ya 9, alafu nisomee mafafanuzi yake. Sasa inasema ni nani? Kwanza tumekwisha kugundua ya kwamba yule mnyama ambaye alionekana, yawe anatumia mifano ya kwamba ili ya kwamba watu wapate kuelewa, ya kwamba watu wapate ufahamu ya kwamba yule mnyama wa nne ya kwamba ni ufalme, a Roman Empire, na si kulingana na mimi, kulingana na aya. Labda tuivute tuitoe pale. Soma, inasema namna gani? Inasema 17:9 Ufunuo wa Yohana. Inasemaje? Hapo zatakiwa akili na hekima. Kumbe hapo maandiko yanasema ya kwamba zatakiwa akili na nini? Na hekima. Kwa hivyo zinatakiwa akili na hekima. Vichwa 7. Vichwa 7 ni milima 7 aketipo mwanamke. Kwa hivyo Ufunuo wa Yohana au Yohana anaandika nasema ya kwamba kumbe vichwa 7 ni milima andiko imetuacha na jibu nusu. Jibu nusu ni kusema ya kwamba yani ya kwamba mahali yule mwanamke ketipo ya kwamba ni vilima 7. Kwa hivyo vichwa za yule mnyama ni vilima 7. Uulize Google, andika katika mtandao, uulize ya kwamba a city with 7 hills, ya kwamba mji ambao ulioko na vichwa 7 ama ulio na milima 7, ambao umezingirwa na milima 7. Kama haitakuletea Roma, yani iwe ni uongo mpaka nini inadanganya. Yani kama haitaleta Roman Empire ile ambayo inakaa kule. Soma, inasema mitandao Google inasemaje? Inasema vichwa, yani vichwa 7 ni milima 7. Aketipo yule mwanamke. Sasa kulingana na Google, ukigoogle uliza tu ya kwamba pale a city with 7 hills ni gani? Sasa tusome. Inasema the most famous city. Sasa tunasoma kulingana na mitandao kule Google. Inasema ya kwamba the famous city, yani mji ambao ulio maarufu zaidi, built on 7 hills, umejengwa katika vilima 7, is Rome. Rome. Sasa soma kitabu cha Kiafrika inasemaje? Sasa tuone kama inakubaliana. Hao ni mashahidi natoa ya kwamba is Rome, ya kwamba hiyo ndio serikali ambayo inakalia, ambayo Ufunuo wa Yohana
anamuona. Sasa mafafanuzi yake nasemaje? Inasema commentary, kama ilivyo katika sura ya 13, kama ilivyo katika sura ya 13. Ile 13 ni Ufunuo wa Yohana 13. Hiyo nitakuziria tu. Ufunuo wa Yohana 13 inaongelea habari ya mnyama, anafanana na wale wanyama waine ambao Danieli aliyowaona. Kwa hivyo huyu anafunua tu, anasema ya kwamba kama ilivyo katika sura ya 13. Hapa mnyama anawakilisha, hapa mnyama, huyu mnyama ambaye anayeonekana na Yohana, anasema huyu anavyoonekana na mnyama kama ilivyo, anawakilisha dola inayojiabudu yenyewe. Anawakilisha dola ya Kirumi inayojiabudu yenyewe. Kwa hivyo dola ya Kirumi inafanya nini? Inayojiabudu. Yaani kando na serikali zilizotawala zote katika dunia. Kwanza kumbuka, siongelelei serikali ya Kenya, siongelei serikali ya Tanzania au Afrika, siongelei serikali ya Marekani. Naongelelea serikali ya Roman Empire ambayo inayotawala mpaka sasa. Mpaka sasa ufalme huu unatawala dunia yote. Yaani utapata kusikia ya kwamba wafalme wote wako chini ya mnyama huyu, ya kwamba wako chini ya serikali hii. Na ndio maana unasikia baka wakati the system ama papa si yule ambaye anayekalia akija, mwakilishi wa kile kiti akija kama Kenya, ya kwamba lazima kwanza tufunge barabara zote, mitandao tuifunge, ni kwa maana mfalme wa dunia basi yuaja hivi karibuni. Unasikia sasa anakuja, anakuwa lazima kwanza akuje. Yule ambaye aliye rais anakuwa ni Kajura, alikuwa ni governor. Ni kwa sababu mfalme amekuja, lazima amuinamie. Kila mfalme wa nchi yote, yani lazima amuinamie huyu. Maandiko yanasema ya kwamba inaonekana mwandishi wa Yohana, wa Ufunuo wa Yohana, anaona ya kwamba serikali hii mnyama wa nne ya kwamba ni dola ya Kirumi inayojiabudu yenyewe. Kwa hivyo dola ya Kirumi inaabudiwa, lakini tunafaa tujiulize kwa njia gani? Msomaji, malizia commentary. Inasema inasema kama ilivyo katika sura ya 13. Ndio. Hapo mnyama anawakilisha dola inayojiabudu yenyewe. Hapa inawakilisha dola inayojiabudu yenyewe. Mwandishi wa Ufunuo anaona
Angalia yule mnyama, yani ni combination ya serikali na ya kwamba na kusanyiko, ili andiko litimie ya kwamba ni Roma ama ni serikali inayojiabudu yenyewe, watu wanaiabudu wenyewe. Kwa hivyo tumekusha kujua mnyama. Nipe 19:17, 19:7 kitabu cha Ufunuo wa Yohana inasema namna gani? Yule mwanamke pia ni ushahidi ya kwamba kusanyiko ya kwamba linafananishwa na mwanamke safi wa Yeshua. Yeshua kuna mwanamke safi, hiyo tutasoma wakati ujao katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 12. Hiyo ni wakati ujao. Ya kwamba kuna wanawake wawili, mwanamke safi ambaye ni mtakatifu na kahaba. Hakuna makusanyiko mbili, ila kama unahubiri ukweli, yani uko katika huyu mwanamke safi, hata kama wewe sio wa kusanyiko hili, yani as long as unasimama with the truth of God, ya kwamba mahali ulipo katika dunia yote, hatuongelei maroroi, yani mahali popote pale ulipo katika dunia yote, wewe as long as unaongea ukweli wa maandiko, ya kwamba wewe ya kwamba ni wakusanyiko la Yahweh, uko upande wa mwanamke safi. Lakini ikiwa huko unadanganyana, yani unahubiri kinyume na maandiko, wewe uko kwa mwanamke huyu. Soma andiko baba, inasema namna gani? 19:7 Ufunuo wa Yohana. Changamka baba. Na tufurahi tukashangilie. Maandiko yanasema ya kwamba na tufurahi tukashangilie. Tumpe utukufu wake. Tumpe utukufu wake. Kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja. Kwa sababu harusi ya Yeshua imekwisha kuja. Na mkewe amejiweka tayari. Na mkewe amejiweka nini? Tayari. Tupe habari. Naye amepewa kuvikwa kitani nzuri. Naye huyu mwanamke amepewa kuvikwa kwanza kitani nzuri. Ing'arayo. Ing'arayo. Safi. Kitani nzuri ing'arayo safi. Tupe habari. Kwa maana kitani nzuri hiyo. Kwa hivyo ile nguo aliyopewa yule mwanamke wa Yeshua, yani kusanyiko la Yeshua, yani ni takatifu, kwanza ni la haki, ni safi, tena linang'aa. Maandiko yanasema ya kwamba tena la haki safi. Bikira huyu, maandiko yanasema ni nani? Kwa maana kitani nzuri hiyo safi. Kwa maana ile nguo ya harusi ya huyu mwanamke ni nini? Ni matendo ya haki ya watakatifu. Kwa hivyo ile nguo ni matendo ya haki ya kina nani? Watakatifu. 52, 51:7 kitabu cha Isaya. Changamka baba. Yani yale matendo ya haki ya watakatifu, yani huyo ndio mwanamke wa Yeshua. Yani amevaa kitani nzuri safi ing'arayo. Lakini maandiko yanasema ya kwamba si nguo, the literal nguo ambao tunaona. Maandiko yanasema ya kwamba si tuvae nguo za white alafu tutembee huko. Nasema mimi ni mwanamke wa Yeshua, unatembea huko na nguo ya white na itatafuka tu. Maandiko yanasema ya kwamba ni matendo ya haki ya watakatifu. So maandiko yanasema namna gani Isaya? Isaya 51:7. Inasema, sikilizeni. Isaya anasema nisikilizeni ninyi mjuao haki. Kwa hivyo yule mwanamke amepewa kitani ing'arayo safi ya matendo ya haki ya watakatifu. Isaya anasema ya kwamba nisikilizeni enyi mjuao haki. Watu ambao mioyoni mwenu mna nini? Mna sheria yangu. Watu ambao mioyoni mwenu mna sheria ya nani? Ya Yahweh. Mna sheria ya nani? Yahweh. Msomaji? Kwa hivyo wale ambao wanajua haki, wako na haki ya Yahweh, wako na nini? Wako na sheria. Wapi? Ya Yahweh. Sio mbao, ni si kwa vibao, si tunasoma mahali kwa bao, ndani ya mioyo ya nani? Ya hao watakatifu wa Yahweh. Sasa ili ya kwamba nisiwaache pending, ya kwamba huyu mwanamke ya kwamba ana makufuru, majina ya kukufuru Yahweh, yani kwanza ni kahaba, ya kwamba kwanza amewanywesha wanadamu wa uasherati wake, yani machukizo ya uasherati. Akifanya ukahaba anaweka kwa kikombe, akifanya ukahaba anaweka kwa kikombe, baadaye anawanywesha mataifa. Tena ni katika ibada, sio katika ya kwamba wanadamu, watu ambao wasioamini, tena katika ibada, yani watu wanamwabudu. 13:1 kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Changamka baba. Inasema hatuna muda wangu unakuisha bana. Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari. Yohana yule mwandishi ama katika commentary wa mwandishi wa Biblia ya Kiafrika anasema ya kwamba kama ilivyo katika sura ya 13. Sasa hiyo sura ya 13 ndio hii. Anasema kisha nikaona mnyama mwingine akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7 na juu ya pembe zake ana vilemba 10 na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru, na juu ya vichwa vyake ana majina ya makufuru. Kwa hivyo yeye kazi yake ni kumkufuru nani? Yahweh. Endelea. Inasema ndio, na yule mnyama niliyemuona, na huyu mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui.
Na Danieli aliona mnyama anafanana na chui. Na huyu ambaye Yohana anamuona anafanana na chui. Endelea. Na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu. Na miguu yake ilikuwa kama miguu ya nini? Ya dubu. Na Danieli akaona mnyama anafanana na nini? Na dubu. Na huyu ako na miguu ya dubu. Endelea na andiko. Na kinywa chake. Na kinywa chake kama kinywa cha simba. Kama kinywa cha simba. Na Danieli aliona mnyama kama simba. Na huyu ako na kinywa kama cha simba. Kwa hivyo hakuna tofauti. Wale wote ambao waliotawala Babeli, Median Persia na Uyunani na pamoja na Roman Empire, yani hao yote ni combination ya dhambi iko ndani ya huyu mnyama. Yani huyu mnyama ambaye anayetawala sasa, machafuko yote yako ndani yake, yako ndani, anatawala. Hakuna kizuri kilitokana huko. Huko ndio Babeli. Yani ndugu yao, ukisikia tokeni Babeli, si kwingine. Labda iwe inawezekana mimi nikuwe Babeli, lakini naambia watu watoke Babeli, lakini niko ndani yake. Msomaji, maliza andiko hiyo. Ufunuo inasema namna gani? Inasema, na yule joka akampa nguvu zake. Na yule joka yani yawe anaongea kwa mifano ndugu yangu, lakini kwa sababu yameandikwa hatusomi. Kazi ni wimbo tu kutoka asubuhi mpaka jioni. Yani si hivyo, na sisemi nyimbo ni mbaya, lakini tusiposoma hizi vitabu ndugu zangu tunapotea. Lakini inawezekana niwe ndani baadaye narukaruka tu huko ni doboro, lakini siwezi kutoa kujua maneno ya yawe. Lazima utoke mahali pale. Yawe hataki ukae ati unahubiriwa useme mimi najua ukweli nitakaa hapa. Yawe anasema tokeni kwake enyi watu wangu. Na kutoka si kuacha jengo, ni kufuata imani iliyo ya kweli. Mtu akikwambia umeacha jengo, hii ni madhehebu tu na yataangamizwa siku moja na yawe. Yawe hana dhehebu hata moja. Yawe ako na kusanyiko lake takatifu ambaye ni bikira, mwanamke safi ambaye anazishika amri za Yawe na imani ya Yeshua. Soma andiko nasema namna gani? 21 Ufunuo wa Yohana. 21 kitabu cha Ufunuo wa Yohana tunaongea habari za joka. Maana joka alimpatia yule mnyama, akampatia nguvu, he gave him power, his throne, na akampatia uwezo mwingi. Kwa hivyo hizi nguvu zake zinatoka kwa nani? Joka ni nani? Sasa 21 mstari wake kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni. Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni. Mwenye ufunguo wa kuzimu. Mwenye ufunguo wa kuzimu. Na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Na mnyororo mkubwa mkononi mwake. Akamshika yule joka. Kwa hivyo yule joka ambaye aliyempa yule mnyama mamlaka na kiti cha enzi na uwezo mwingi, akamkafanya nini? Kwa hivyo yule malaika akamkamata yule joka, yule nyoka wa zamani. Kwa hivyo joka ni nyoka wa zamani. Tupe habari. Ambaye ni Ibilisi. Ambaye ni nani? Ibilisi. Andiko ama mimi? Andiko. Ambaye ni Ibilisi na nani? Na shetani. Kwa hivyo shetani alimpatia nani? Alimpatia mnyama. Yule mnyama mamlaka na kiti cha enzi, yani na uwezo mwingi. Kwa hivyo nguvu ambayo anayotawala nayo ni ya nani? Shetani. Lakini si ya Yawe. Si hivyo tu, hivyo ndio mambo inasuluhishwa na maandiko ya kwamba hatawali na mamlaka ya Yawe. Lakini inawezekana Yawe ameweka yote, mamlaka yote kwa mikono yake, ameweka wazo hilo ndani ya shetani ili ya kwamba wanadamu watakaopotea wapotee pamoja na shetani. Lakini si mapenzi ya Yawe. Lakini nguvu ambazo mnyama alizonazo ni za shetani. Maandiko yanasema ya kwamba yule nyoka wa zamani aitwa Ibilisi na shetani. Hapa duniani kuna mtu anakalia kiti ya shetani. Anakalia kiti ya shetani. Yeye anakaa kule Roma. Yeye anakaa huko tu, kazi yake ni kusema tu. Asikiagi ni kusema tu. Yeye kazi yake ni kukufuru Yawe. Yawe akisema siku ya saba, yeye anasema siku ya kwanza. Yawe akisema siku ya kwanza, yeye anasema siku ya saba. Yawe akisema saa moja, 1 ni moja, yeye anasema 1 ni number 7. Wewe ulisikia wapi number 7 inakuwa saa moja? Hebu nipe katekisimu. Nipe katekisimu kurasa wa 133. Inasema namna gani? Yaani kazi yake Yawe akisema ni hivi, yeye anabadilisha. Yawe akisema ni hivi, yeye anabadilisha. Inasema namna gani? Amri ya 3. Amri ya 3. Wewe ukisikia ni amri ya 3 kwanza hapo
Hapo si amri ya tatu. Hakuna kitu kama amri ya tatu inasema ikumbuke siku ya Sabato. Hakuna kitu kama hiyo. Sasa tunasoma kitabu ya Catechism. Na Catechism wenyewe wanajielewa, wanajijua. Sasa ni ya mnyama huyo, ni ya utawala huo, ni ya kusanyiko hilo. Na ili ya kwamba muweze kujua ni nani. Sasa soma kile ambacho anachosema. Sasa maandiko yanasema ya kwamba ananena kinyume. Tena mamlaka alionayo ni ya shetani. Yaani shetani anamwambia hapa badilisha, hapa si hapa Yahweh alisema. Sasa wewe usiseme Yahweh alisema. Wewe sema mimi nimesema. Soma andiko inasema namna gani sasa walisemaje? Inasema iweke kitakatifu, ndasoma kama ilivyoandikwa. Soma ilivyoandikwa tunanukuu. Iweke kitakatifu siku ya Mungu. Iweke kitakatifu siku ya Mungu kulingana na vile imeandikwa. Katika Agano la Kale, Mungu aliitenga siku ya saba kuwa ni siku ya mapumziko. Kwa hivyo siku ya saba Yahweh aliweka ni siku ya nini? Mapumziko. Kulingana na maandiko kwa mwanadamu. Ndio, kwa mwanadamu, sio kwa Myahudi, kwa mwanadamu. Kama vile yeye mwenyewe. Kama vile yeye Yahweh mwenyewe alivyopumzika siku ya saba. Tupe habari. Ilikuwa ni siku maalum. Yani a certain day, a special day. Ya mwanadamu ya kusali na kuabudu. Katika Agano Jipya. Katika Agano nini? Jipya. Katika Agano Jipya. Siku ya Yahweh ilibadilishwa. Siku ya Yahweh ikabadilishwa na kuwa siku ya Jumapili. Kwa hivyo siku ya Yahweh haikuwa siku gani? Jumapili. Ilikuwa ni Sabato ambayo ni Mosi. Lakini ikabadilishwa ikawekwa Jumapili. Lakini nani alibadilisha? Sasa hapo ndipo tunafaa tujiulize. Nani kabadilisha ikawa Jumapili? Maana haikuwa hiyo. Maana maandiko yanasema ya kwamba ana majina ya makufuru. Kazi yake ni kubadilisha kile ambacho Yahweh ameweka. Mimi nataka tuweke continuation. Tuweke to be continued. Sasa hapo ndipo utapata ya kwamba kuliko na kisanga na visarakasi. Yaani inawezekana ya kwamba mimi naabudu tena, mimi ni mwaminifu sana kwa Yahweh. Yaani mimi ni mwaminifu kwa Muumba wangu, lakini kile kilichobadilishwa sina habari nayo. 17 ama 7:25. Msomaji nipe mahali pale. Hiyo nataka tuweke to be continued. Hiyo itaendelea baadaye, maana pale ya kwamba hata unaweza pata ya kwamba tukikimbia polisi. Hebu soma inasema namna gani? 7:25. Anza 24 inasema namna gani? Kitabu cha Danieli 7. Changamka baba. Inasema na kuivunja vipande na kuikanyaga vipande. Na habari ya zile pembe 10 katika ufalme ule, katika serikali ile. Zile pembe 10 ni akina nani? Na katika ufalme huo, yani katika ufalme huo wataondoka wafalme 10. Kwa hivyo katika ufalme ule wa 4 kutatokea wafalme wa 10. Yani wafalme 10. Endelea. Na mwingine ataondoka baada ya hao. Na mfalme mwingine ataondoka baada ya hao. Naye atakuwa mbali na hao wa kwanza. Naye atakuwa mbali sana na hao wa kwanza. Naye atawashusha wafalme watatu. Kwanza atawang'oa wafalme watatu. Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu. Huyu mfalme ambaye ni pembe ndogo anasema ya kwamba atanena maneno kinyume chake aliye juu. Kwa hivyo ako na vita na nani? Na Yahweh. Ako na vita na Yahweh aliye juu. Kwa hivyo anapinga tu, yani atanena kinyume, against. He will be the opposition. Yeye ndio opposition government. Yani ya Yahweh. Yahweh akisema hivi, yeye anasema hapana. Kazi yake ni kupinga serikali ya Yahweh. Na ndio maana utapata siku zote hata hizi mama wakati wahubiri wanahubiri. Na ndio maana lazima kwanza uende theology ili ya kwamba ile system yake ingie ndani yako. Ndio kenye unadhani unaenda kuhubiriwa prophecy. Kule theology unaenda kusoma prophecy. Hata unasoma prophecy, unapewa umesoma hii, chukua. Yaani umfunue ndugu yangu. Yaani nikuje nikufundishe unipige mimi mwenyewe. Anasema ya kwamba atanena maneno kinyume chake aliye juu. Tupe habari. Naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu. Naye atawadhoofisha watakatifu wake. Endaga inalala mahali, inaanza sasa kurudisha, kuchiu, inakula ile ina chew the card. Kwa hivyo ya kwamba hapo basi tutaweka koma, usiweke full stop.
weka koma, to be continued. Lakini jambo la mwisho 18:4 kitabu cha Ufunuo Yohana, yawe zaidi ya kuyajua haya, faida yetu ni gani? Tukisha yasoma na kuyasikia na kuyashika, si kusikia tu, sio kusoma tu, baadaye tukiyashika, tusiyashike tukiwa pale. Yawe anasema namna gani hiyo 18:4 kitabu cha Ufunuo wa Yohana? Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema. Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu wangu. Yawe anasema tukae ama tutoke? Tutoke. Anasema tokeni kwake enyi watu wangu. Kwa hivyo kuna watu wayaye wapi? Babeli. Yawe hajasema ni wenu wa shetani, anasema watu wangu walioko wapi? Babeli. Anasema tokeni kwake enyi watu wangu. Msifanya nini? Msishiriki dhambi zake. Msishiriki dhambi zake. Wala msipokee mapigo yake. Wala msipokee mapigo yake. Kwa maana nini? Dhambi zake zimefika hata mbinguni. Kwa maana dhambi za huyu mwanamke ama hii katika Babeli, anasema ya kwamba zimefika mpaka mbinguni. Na Yawe amekumbuka maovu yake. Na Yawe amekumbuka maovu yake. Anasema namna gani? Mlipeni kama yeye alivyomlipa. Yawe alikuwa anasema ya kwamba tutamlipa kama yeye alivyomlipeni. Mara ngapi? Mkamlipe mara 2 kwa kadri ya matendo yake. Mkamlipe kwa mambo, yani kwa mara 2 kwa kadri ya matendo yake. Kwa hivyo ndugu yangu, Yawe anasema ya kwamba tutoke, aseme tukae. Kwa hivyo tukisikia sauti ya Yawe tusikae Babeli, ya kwamba tukishajua Babeli, hii ni uncovering the truth. Na hapa itakuwa ya kwamba tutapendana ndugu yangu, ya kwamba utapata kuna ile imani yako ya kwamba hiyo inazofanya ya kwamba ukasikia uchungu sana, usiumie. Hapana, ni maandiko haya tunasoma, na si ati ya kwamba tunachukiana, tunapendana kama ndugu. Sisi ni wana wa Adamu, ni ile tu kurekebishana katika maandiko ya Yawe, katika habari za unabii, ili ya kwamba tuwe katika mwangaza. Wacheni tushukuru. Ukiwa na swali, enda katika The Messianic Double Show YouTube channel, na pia wale ambao wanaotutazama, Yawe wabariki sana na watende mambo mema. Msisahau kucomment, kushare, kulike na pia kusubscribe. Unauliza swali lako mahali pale, pia tuna share information na nambari yetu, utauliza mahali pale, na wale ambao wanaweza kuja mbele forward ya kwamba na kuuliza swali ya kwamba tuwakandamizi ndugu yetu. Sisi we are not dictators, we preach and we give people the chance kwamba waweze kujitetea wenyewe. Yawe wabariki, awatende mambo mema, na pia tunawapenda sana. Ile ambao tunahubiriana ni ya kwamba uzima wamjue Yeshua na Yawe, na pia watoke Babeli. Mwenye anauliza namba yangu ni 011. Yeye unanipata nao, unauliza swali mahali pale, au unaweza piga simu 0114311 alafu unaandika 207. Hiyo ndio nambari yangu, 01143111207. Ama nyingine unaweza nipata nayo 0114249 au nyingine msomaji wangu 0717 037077. Katika hizo namba wewe uliza swali lolote utajibiwa, ukiwa labda ya kwamba hutaki kukuja on board. Ukiwa na ujasiri ndugu yangu, na Yawe ataweza kubariki. Acha nikushukuru. Baba yetu Yawe, Muumba wa mbingu na nchi, katika jina la Yeshua tunasujudu mbele zako, tunakusujudia wewe uliyeziumba mbingu na ardhi, pamoja na mwanao Yeshua Masihi ambaye uliyemtuma duniani ili ya kwamba wanadamu wote wapate kuelewa. Ukampa Yohana ufunuo wako ili ya kwamba wote ambao watakaopata kuelewa, walio na akili na hekima, ya kwamba wapate kuelewa na kuweza kutoka Babeli, wasimsujudie mnyama na sanamu yake. Tutakapokuwa tunafunua ukweli wako kama jinsi ulivyoandika, Yawe ukatusaidia, ukatupa neema na ujasiri, pamoja na wale wanaosikiza, ya kwamba ukawapa roho ya upole na pia kulipokea neno lako katika jina la Yeshua. Asante kwa wema wako ambao utakaoingia katika siku yako ya leo, ya kwamba kulihimidi jina lako, kukuabudu wewe na kulipatia jina lako utukufu na shukrani, ya kwamba nasema uabudiwe. Wale wote watakaochukua hatua ya imani kuingia katika nyumba yako Yawe, unatuambia ya kwamba sisi sio wahukumu, lakini wewe ndio unayehukumu, na unawaita wote waje ili ya kwamba wabarikiwe na